Selina mrembo. Nikusaidiaje? Natafuta namba zingine za Selina Makenzi. Ni mke wako? Wewe ni nani na nani amekupea namba upige? Samahani, naitwa Violet. Selina alipatiana hii namba kama alternative contact. Selina anatafutiwa nini na clinic? Hello? Hello? Mr. Mackenzie? Nipe jibu. Nasa amekutafuta sana, hata amepiga nyumbani anaongea na mume wako. Nelson ameonyesha hanitaki mimi wala mtoto. Sitaki akwazike kwa sababu yangu. Tulikuwa tumemfanyia blood test na majibu yake yametoka na kuna mazuri gani? Natumai Nelson na Selina hawajarejeana. Mjoje? Haya, kwa hivyo ni kweli. Unataka iwe mteremko? I'm bored. Niko na kazi muhimu, tutaongea baadaye. Usipuuze swali langu. Niambie, ni kweli wametengana? Wamesaini kala za talaka. Eh, siamini. This is the best day of my life. Tumepoteza ndoa nyingine. Kwani uko wetu umelaaniwa? Fate. Why are you being so cruel towards my loved ones? Najiumpendi Selina. Nilidhani utafurahi. Baba atafurahiaje uchungu wa mtoto wake? Tuwe ni watulivu ili tuwe na mazungumzo uyeleweke. Utulivu huja kwa mikakati. Siku purukuka kunipaza wenyewe bila walishi. Mzee Zakayo. Anajifanya sana anajua mengi lakini hata izilea familia yake. Please. Kabla tuseme kitu ambacho tutajutia, mbona tusiwe wapole? Unamuongelesha babangu hivyo? Unafikiri wewe ni nani? Selina, mimi ni kijana ambaye nimeshindwa kuvumilia nikiona mkikosea mamangu heshima. Familia ambayo tuliwatoa kwa shimo, tukawapa nafasi ambayo hata mjewe wahi kufikiria, na ino malipo mnatupea? Ino malipo mnatulipa? Mwame babangu msamaha. Sasa hivi. Selina, najua unanichukia. Lakini siwezi kubali mkosee mamangu heshima baada ya kufaa familia yako kukufaa wewe. Umekuwa ukitembelea mama yangu bila ruhusa yangu. Si mimi. Kwani kuna nini? Bon. Asante. Thank you, Doc, for taking such good care of me. You should come back for some tea. Nitakuja. Usisahau kumeza dawa zako. Yes. Omba msamaha kwa gazeti la kesho. Mimi ndio mkubwa wa PR huko. Nahitaji heshima zangu. Heshima? Heshima? Mama alikupea kazi sababu alikuwa anakuhurumia. Omba msamaha. Na utachapisha article mbaya sana kukuhusu. I'm your boss. Na niko kwa board ya members. Kumbuka hilo.